Kwa nini? Dani ni kama na lipurukulilo. Mezingapozo zibi hapo. Wadia mwanyao. Ndere nyoka ni wadia. Sabuto mama ni yesu ni kanile loba. Hey, anta siyoba. Chukuli ya heda nansi. Ede ende sa mama. Wasia wa sulta. Sita wasia waho. Kondo renga muka manga urujo ni meyo. Ujo mdangi puruku. Dewa kuji. Kosho. Kwa kujole nganta mwemweza masera. Azaza tezemprisheri. Mamezi ni kusikuwa jisenshini. Kibu ambiwa. Kido ujo jimingawo. Kwa kutu untuhulabe purkule. Mijuanga ba. Imutuaka wade mboya ho. Kande sitosha mbosha ho. Kwenye nzini ya mwanya ho. Ando sile pesha mwanya ho. Yuku utimba toku ulamash. Amsha vati koko. Enda nasi kwa ndembo yako. Kati mama wako shaku. Kwa nzini ya mwanyako. Kani hita koko. Zimbe sito shambo shaku. Iya. Wami zinto mwenye tata mwana. Bojo nide akaza hatuwe zani. Baru unuzi hibi bi. Kulishino hiba nyenu wanyue zina la maburuku. Ye koko mwemi zito zibi. Inyamisa ya uma. Ndana tuwa. Kwa kwa zafara halini kandi aja. Aza samba sanoni asinzwa makosanga le sinzwa sian shaba. Pipi. Mboya ho. Omu jito zili. Pipi. Ara ukosha. Oho. Ukiabari bishono no badi. Bana na chunda ro arong karong kwa nao. Wana kwa chili ya dohiri hatla boni ha. Karong kwa nani? Karong kwa arong kwa be karong kwa me ya da mpumangu ada boni ha. Sekarang gua ada kon ya. Dan nasi juga. Oke, semua ini. Ya temin dia sunwa sunwa. Masuk kuliah hanya beni. Oh, lu aku sama lagi aku. Kebun aku sama lagi. As, lu macam lu. Macam kau wonder pukul ni kau jatuh tu pada karbu basi. Yang mana bukan enzinya mana yang berman mondok kan enzinya mau pukul. Kau tu membuat apa? Kau ni pukul nak pukul ni. Kemana mondokan nzini ama nzini apa? Kunye dam kan yang boleh apa perkulile? Kan nzini ama. Eh, mana sah? Umpa orang bekas orang batin. Bagi rohaya. Utama bapa orang bekas orang batin. Bagi rohaya. Diko kau kunye kia. Dena nunga na telefoni, namu ni ba uhedo am, wamta kalama na kondo hiramu. Unusu namba azani. Tende tangu taboni hangu, tende tiba kibado manamta renge ya nibo wanango kwenye ba tende zangu, na ni ba uhe. Azala simta. Azalwe zimbozani. Nere. Hey, nare jambo ya pao. Unando rada gaspawa. Quando na simpuya ya wala. Hoje parar de no poder. Para gaspawa. Nada de sacha mocha. A missa é um boiaje. Mana dari mampu untuk bawa? Kenapa nasi? Bunuh rudak bawa. Ini pun ada net yang gampang. Abang, ini lah. Ini mahu kasih ilmu. Mama dia nyovan. Abjadati koko pati mama aku syafi. Syafi yang hindu. Ini mungkin orang mungkin bawa syafi. Eh, pati mama aku syafi. Zoni kabasi ni zakam kiri juli nanda simba. Basi mboya ho. Wakitia mboza mbele silu alozirenga. Sokunya madzi alisi. Mboya wola. Mango kulishi mbe woka. Nami nasi ni mboya wola.
Yo had to see come by natural paravan. And the samba si one or town.